Ni kawaida kwamba usiku kama huu watu wanataka kuangua mambo mazuri ambayo yanayoingiza katika mwaka ambao unafuatia. Mambo mazuri kidogo. Nami Pastor Benjamin niko na ujumbe ambao unakuwa mzuri kwako. Depending on how you hear me. Italingana vile utanisikia. Bwana pesa. Na usiposikia vyema kwa masikio ya ndani ya kiroho, huenda ukaona ni kama sikuwa najua tuko katika wakati gani. Kwanza nataka niseme usiku wa leo kwamba watu wengi huenda kukosa kufahamu sababu gani tuko hapo usiku wa leo. Na kwa sababu ile watu wengi wamechukulia na mambo ya dunia. Na kipindi kitapita, na baada ya kupita kitawaingiza ndani ya kipindi kigumu. Bwana asifiwe. Ushajiuliza kwa sababu gani ya kwamba ni mwanzoni mwa mwaka ambao mambo huwa yanakuwa magumu? Nani ushajiuliza ya kwamba mwanzoni mwa mwaka ndio mambo yanakuwa magumu? Ushajiuliza? Ya, mambo huwa magumu mwanzoni mwa mwaka. Mwishoni mwa mwaka kila mtu yuko bioni kujifurahisha. Anafunga hesabu za mwaka. Na aliyepanga kalenda ambayo tunaifuata hakuwa mjinga. Tena nataka upate kujua kwamba kila jambo lifanyikalo duniani kuna roho ambayo iko nyuma yake. Hata wewe kukaa hapa jioni ya leo, kuna roho ambayo iko nyuma yake. Si kwamba wewe ni sawa kuliko yule ambaye ameenda mahali pabaya usiku wa leo. Nimekuwa town jioni. Nikapita pale City Center, pale Mwembe pale, Coast Bus, ile roundabout Coast Bus. Nikaona vijana wameweka muziki, wamejipanga kufunga mwaka. Hapo ndio wanataka kufanya usherati kweli kweli. Kwa sababu wanafunga mwaka na kufungua mwingine. Si kwamba wewe ni mzuri kuliko wale wameenda kule. Lakini sababu ni kwamba kuna roho ambayo inafanya kazi ndani yako. Inafanya kazi ndani yangu. Inafanya kazi ndani yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna roho inafanya kazi. Sasa hiyo roho nayo pia ndio roho ambayo inakuwa pia nyuma ya kupanga mpangilio kwamba sasa leo itakuwa siku ya kufunga mwaka. Kuna roho nyuma yake. Na hapa tulipo katika ulimwengu tulio hapa, kuna uwezekano mara mbili. Leo niombee Mungu niongee kisha throughout. Hata kama nipatie Biblia, niombeeni Mungu sana. Nataka kila mmoja usiku wa leo. Pia kuna uwezekano tofauti. Uwezekano wa kwanza ni kwamba ni roho wa Mungu yuko nyuma ya jambo. Uwezekano wa pili ni kwamba ni roho wa potovu yuko nyuma ya jambo. Bwana asifiwe. Kuna possibility ngapi? Uwezekano mbili. Kukaa kwako hapa, possibility ni mbili. Wazungu anasema motivation. Kile ambacho kilikuchochea kiko hakionekani, lakini nyuma pazia kinasukuma maneno yanaenda. Sasa ndani ya mikakati ya kupanga mambo ya kanda za dunia kuna roho ambayo inafanya kazi ndani yake. Na mimi na wewe usiku leo tukulizana katika sherehe kama hizi, mambo yanayofanyika mengi ni maangamizi ama ni kujengwa? Mtu anipe jibu. Mambo yanayofanyika mengi ni ya kubomoa watu ama ni ya kujenga? Mtu anipatie jibu. Nipe jibu usiku leo, nipe jibu. Mwalimu, ni ya kujenga ama kubomoa mengi ambayo yanafanyika? Kama leo usiku leo. Ni ya kubomoa. Liko sawa kweli? Mambo mengi ambayo yanafanyika usiku kama huu ni ya kubomoa. Nyumba ambazo zilikuwa zimesimama zinabomoka. Maisha ambayo yalikuwa yamesimama yanabomoka. Bwana asifiwe. Kubomoka. Ni sababu nataka nikupatie mfano. Kufunga na kuomba kitu kingine. Kuna story moja katika Biblia ambayo ilipelekea jamaa mmoja ambaye alikuwa mtu mzuri, mtu wa Mungu, kupoteza maisha yake. Na inasema kwamba ilikuwa katika huu
anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anasema kwamba baada ya kuhubiri akamwona Herode amemtoa mke wa ndugu yake. Kama nabii wa Mungu akasimama kwenda kukemea ile jambo. Akasema sio vyema kumtoa mke ndugu yako ili hali ndugu yako yu hai. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema Herode akamchukua Yohana Mbatizaji akamtupa ndani ya gereza, ndani ya gereza. Na maandiko yanasema kwamba ilipofika wakati wa kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, akawa ameita karamu kubwa, watu wakajaa pale. Sikukuu kuzaliwa kwa ni mwanzo wa mtu ama ni mwisho? Ni mwanzo. Kunafungwa, kunaanza nyingine, si ndio? Wakawa wameita watu wamekaa. Vile tumekaa usiku wa leo. Maandiko yanasema naye bindie akacheza, akamfurahisha Herode. Kama mfalme akasema, umenifurahisha sana, sema utakalo nitakupa usiku wa leo. Naye binti akamwendea mamake, na huyu mamake naye ndiye aliyekuwa mke wa ndugu wa Herode ambaye alikuwa amenyang'anywa. Akachukua ile fursa kama sehemu ya kulipiza kisasi juu ya Yohana Mbatizaji. Sasa maandiko yanasema kwamba akamwambia binti, mwambie babako ya kwamba unakitaka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sahani. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Herode alikuwa amesema hivi mbele ya watu, katika furaha, katika sherehe, ikawa ngumu kubadili ule uamuzi. Ilikuwa ngumu. Sasa maandiko yanasema kwamba wakaagiza kichwa cha nani? Yohana Mbatizaji kiletwe kwenye sahani. Yaani vile unapakua nyama kwenye sahani, basi wakati ule Yohana kichwa chake kichukua kama nyama kwenye sahani, ama ugali wa kibaluya ule mkubwa hivi kwenye sahani, analetwa mbele ya Herode. Bwana asifiwe. Ilikuwa siku gani? Ya sherehe za kuzaliwa, mwanzo wa yeye kuwa duniani, maisha yake anasherehekea. Ni like the beginning of the year. Kila mtu ana mwanzo wa mwaka wake. Ile siku ya birthday yako ndio mwanzo wa mwaka wako. Na hiyo siku ndio shetani akasimama kudai damu ya mtakatifu aitwaye nani? Yohana. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 14, imeandikwa hivyo ndivyo mtakatifu alala. Biblia inasema kwamba usiku kama huu shetani pia amesimama anadai vichwa vya watakatifu kwenye masahani. Mama, kama ukija hapo anza kulala, ndugu umelala, nataka nikuambie usiku wa leo kwamba kuna swali ngumu ambalo unapaswa kujiuliza usiku wa leo. Manake miaka inaanza inarudi kienda. Jiulize swali. Mbona mambo ni yale yale? Mbona vilio ni vile vile? Wakati mwingine hata wachungaji nasema this is your year of prosperity. Yaani huo ndio mwaka wako wa ufanisi, lakini bado watu wanalia tu. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo tunafanya kawaida na tunatarajia kwamba miujiza fulani maisha yetu yanatokea vizuri. Yaani tunakaa vile vile tu. Bwana asifiwe. Nadhania usi ujumbe wa kufunga mwaka. Wewe mchungaji anakuja kibaya. Hiyo ujumbe wa kufunga mwaka huko. Sikia. Nikasema hapa katika ibada ya revivals, kama ulikosa wacha nirudie. Ya kwamba ni rahisi kukaa chini sahihi na kusema kwamba huu mwaka umepita, Mungu niliomba hii ukaninyima, Mungu uliniomba hii ukaninyima, niliomba hii ukaninyima, niliomba hii ukaninyima. Lakini ni vigumu wewe kukumbuka kwamba kuna mambo ambayo Mungu alidai kwao walikosa kufanya. Amen. Walikosa kufanya. Hawezi kumbuka wakati yeye aliingia kitanda cha uzinzi akafanya uzinzi, hata kumbuka. Lakini akamwambia Mungu, Mungu nilikuomba kanzu kaninyima. Bwana asifiwe. Hallelujah. We cannot do things the same way then expect a different outcome. Hatuwezi fanya mambo kwa njia ile ile
tukataraji matokeo tofauti. Sasa shetani amesimama anadai vichwa vya watakatifu kwenye masahani, anadai. Na wale ambao wanaweza kuwa wamepumzika katika mitindo ya dunia, mienendo ya dunia, vile ulimwengu unataka, vichwa vyao vinachukuliwa, na bahati mbaya wengine vinachukuliwa wanaishia sehemu ambayo hangeishia. Yaani yule shetani ambaye ulikuwa unamkanyaga, kanyaga shetani, kanyaga kichwa, kanyaga tumbo, anakungojea kukwambia ulinimwagia moto sana. Sasa mimi nimekupata, nitakufanyia vituko hapa ndio nyumbani, nilihukumiwa naishi motoni. Kwa hivyo ndipo na wewe hapa. Bwana asifiwe sana. Usiku wa leo mama, ningependa ufungue masikio ndani. Ujiulize kama Mungu amenipa fursa ya kumaliza mwaka, hata kama ulikuwa na mikosi, nianze mwingine. Nawezaje anza salama nikatokea mwishoke nikasema kwamba mambo yaliyonitukia mazuri ndio mengi kuliko mabaya, ama nilifikia malengo yangu niliyopanga mwaka ulipofungwa niliyafikia. Huu ndio wakati sasa unaweza fanya maamuzi mzuri. Usiku kama huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sikiza vizuri mtu wa Mungu. Nina maandiko kama mbili kusoma katika Agano la Kale hapa. Andiko la kwanza, nipe nambari 13:32. Tuliobio kidogo usiku wa leo maana hatuna wakati. Nimeweka hiyo bado kwa sababu nataka ni time inipatie ile pesa. Tafadhali twende mbio. Wale ambao wamekuepo, they know very well ya kwamba ni mabadiliko katika kalenda tu, lakini huenda mambo yakawa yale, shida zikawa zile, magonjwa yakawa yale. Hata wengine kuna vitu wamebeba ambavyo wanaingia navyo, wakitoka wanaingia mwaka ujao, wamebeba mgongoni wanaingia navyo, vimwandemea wanaingia navyo. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja usumeli ukatoka, kunaye ambaye anaweza kupumzisha mzigo wako. Kunaye kama unaingia akauchukua akakutuisha akasema, sasa mwanangu, umetembea na huu mwaka, wenda mwaka rudi, lakini mara hii unaingia kama nimekutisha mzigo huu. Lakini nataka umsikie usiku anasema nini. Wakati nilikuwa natafakari juu ujumbe huu, nikawa nasikia ya kwamba imefika wakati katika kizazi cha watu ambao wameokoka kutazamia, kuangalia swali kubwa la wakati wetu ni Yesu yupi tunahubiri. Swali kubwa. Wazungu anasema the biggest theological question of our time. Kunayo mengi anasema, lakini wahubiri wa sasa nataka msikie ni Yesu yupi tunahubiri. Hili ni swali kubwa. Yes, tunahubiri Yesu. Ni Yesu yupi? Ndio ndani ya mada ambayo nataka kuhubiri kwa leo. Maandiko yanasema katika nambari 13:32 inasema, nambari una Biblia, una Kiswahili, una mic pale tafadhali, ndio kidogo soma nasi. 13:32 inasema magani? Inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tulioipata kati yake ili kuipeleleza, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Wewe hujaona? Hujaona hivi yake imemeza watu? Hujaona hizo habari? Hebu jiulize, tulienda ngapi? Wachana hata na kwenda kabisa. Hata kama hapa kanisa hapa. Tulienda ngapi? Na wengine kwa wapi? Nataka kuangalia habari za mwaka mpya kama habari za nchi ambayo Mungu anaongea juu yake. Nataka uangalie katika hiyo darubini. Nataka uchukue darubini kama ni mashahidi baha mashahidi uangalie. Ni kama habari za ile nchi ambayo maandiko yanaongea juu yake. Ya kwamba hii nchi inauana wakazi wake. Na kweli miaka hii tunaingia ndani yake. Unapata unaingia, wengine wanatafuna, wanabakia pale. Mwingine anasema, huu mwaka ndio mimi nilipotana dawa yangu. Imemkula ya mkula. Bwana asifiwe. Huu mwaka ulikuwa mbaya sana, ndio kazi yangu nilipoteza. Umemkula ya mkula. Bwana asifiwe.
Sasa hawa walikuwa na uwezo wa kuangalia mbele, ilikuwa forecasting, wakaona kuna mpaka alikuwa anaenda na kuna jambo kwa ndani yake. Nipe kitabu kinaweza kutuhidi, nipe Walawi, mambo ya Walawi, Leviticus 18:24-25. Sikia vizuri kwa Mungu. Kama ukiingia hivi tu na michemuko, maandiko nasema ile nchi ni nzuri, lakini inakula waishio ndani yake. Na ndio sababu miaka imekuja imeenda, miaka mingine imekuja ikaonekana ni hatari sana. Kama kuna mwaka mwingine ulikuja ukaleta corona virus, watu walikufa sana, wanape sana. Huo mwaka kuna manabii waliinuka katabiri kama hujaanza, wakasema huo ndio mwaka wa Bwana, huo ndio mwaka. Lakini hapo wengi walilala wakasahaulika. Maandiko nasema ni nchi ambayo inakula waishio ndani yake. Na kweli hakuna mwaka, hata huo mwaka uko mzuri kwako. Kuna wale ambao wamelia from January to December. Shukuru Mungu kama umeishi vizuri. Kuna yule ambaye nikasema kwamba usiku wa leo, sikiza, usiku wa leo nimekuja mimi na wewe, na pia nikwambia kwamba kama kuna mtu ambaye anayesoma mbele ya Mungu akafanya ombi kama Suleimani, akasema Bwana usinipe nyingi nikakuasi, na usininyime pia nikakuasi, huyo ndiye mtu nimekuja kuongea usiku wa leo. Mtu ambaye anasema Mungu, yani udhibiti maisha yangu, udhibiti kizao na ndani yake. Ni watu ambao hawataki kudhibitika na Mungu, hawataki, yani speed governor, kudhibitika. Yani mtu ambaye anasimama na akasema neno la Mungu liongoze, hawataki. They are trying to replace obedience with fake affection. Bwana Mungu nakupenda sana. Ndio sababu tunatunga nyimbo nyingi ndani ya makanisa, tunaambia Mungu tunakupenda sana, lakini mioyoni mwetu Mungu hayumo. Kwa sababu tumechukulia kutii kama kumwambia Mungu tunakupenda sana. Tukimwambia tunakupenda kwa bidii sana, inamaanisha tuko na Mungu. Hapana. Bwana asifiwe. Hapana. Maandiko yanasema magani? Sema. 18:24 sema. Inasema Leviticus msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo. Sikia, kumbe kuna mambo ndani ya nchi ambayo Bwana alikuwa anapeleka hao watu, na ndio maana naongea juu ya mwaka. Ndio nchi yangu ambayo ndani yake kuna mitego ya miwishi ambayo imeshawekwa ili watu ambao wataingia na kile kidunia, wanajitia unajisi. Wanajitia uchafu. Wanajitia. Ile maelezo inaingiana kidogo na mambo ya hesabu. Mtu ambaye amejitia unajisi hawezi akasimama mbele ya adui aitwaye Shetani. Soma mbele, inasema kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zitakuwa najisi kwa mambo hayo yote. Zile taifa nitatoa. Kumbe kuna taifa Mungu alikuwa anatoa mbele yao. Kuna vitu Mungu alikuwa anatoa mbele yao, kwa sababu walishindwa. Kuna watu wameondolewa, hawaingii katika mwaka mwingine, hawako. Na kuna sababu ambazo zimefanya hawajaingia. Sikia, the best way to learn ni kuangalia walioshindwa, sio waliofanikiwa. Wanadanganyika sana. Ukiangalia walioshindwa, inakupatia ujuzi wa kujua walichofanya wakashindwa, nao usifanye. Bwana asifiwe. The best way to learn ni kuangalia bali Yesu katika maisha, na uangalie taratibu zake na tabia zake. Ati kuna taifa ambazo Bwana alikuwa ameondolea, yani wao wanapoingia wala anaondolewa. Hata leo tuko hapa, kuna wale ambao wameondolewa, kuna wale ambao wameondolewa hawako. Ile kazi unatafuta, kuna mtu ameshafuta tayari. Bwana pesa. Ile ndoa ambayo unatafuta, kuna yule ambaye naye ameshakuwa divorce tayari. Kuna yule ambaye mshumbaka ameshaga tayari. Wewe unatafuta ile biashara ta kwanza, kuna yule ambaye yake imefika tayari. Bwana anasema kuna taifa nimeondoa mbele yenu, na kuna sababu. Soma. Na hiyo nchi imekuwa najisi
Hebu rudi. Nasema kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo haya. Unasikia? Ziondolewa kwa sababu zimekuwa najisi, zimenajisika. Wanaondolewa kwa sababu wanajisika. Sikia vizuri, mtu wa Mungu. Watu wanapenda kumlaumu Mungu sana. Hata hapa ukiuliza mtu mbona uko hivi, atakupa sababu. Mbona uko hivi? The reason varies. Sababu inatofautiana. Kama sio mume wangu, kama sio mke wangu, kama sio pastor wangu, kama sio vile ndugu yangu mkubwa, mama yangu, kama sio. Unajua hii ni roho ambayo ilienda kitambo sana. Ukiangalia Biblia, Adamu na Hawa wakati wamezini mbele ya Mungu, wamepotoka. Mungu alipouliza Adamu, kumefanyikaje yule Mungu ulinipatia? Kumefanyikaje Hawa? Ni nyoka amedanganya. Sasa nyoka, Adamu kabakia kwake pale. Ghadhabu ya Mungu. Taifa hizi zimeondolewa kwa sababu zilikuwa zimerekebika. Na Mungu akatoa maonyo. Msinajisike nani? Tunahubiri Yesu siku leo ambaye watu wengi wanataka watembee naye chini ya unajisi. Yesu ambaye hatofautishi kati ya kiovu na kizuri. Yesu ambaye hakuna tofauti kati ya bar attendant na mshirika preventive member. Yesu, lakini ni Yesu. Yesu mgani? That's why I ask the question. Yesu mgani hapa mhubiri? Yesu. Maana anasema kwamba msinajisike. Maana taifa mnayoingia kuna wale ambao tumeondolea tayari. Tumeondoa kwa sababu walinajisika. Kuna wale ambao wanaanguka. Sikia, kama hakuna mifano hai. Kwa Kizungu anasema living examples. Maandiko yanatupa mifano ya wale ambao nitangulia, ambao safari hii wa shida. Sikia vizuri, kama uwezi yana mifano ya wale walimkaidi Mungu akashindwa. Mungu ametoa mfano mingi katika Biblia, waliomkaidi Mungu na amri zake wakashindwa. Leo tumefika mahali ambapo we are coming up with theological teachings, mafundisho ambayo ni hatari, ambayo inamchangia mwanadamu kutomtii Mungu. Tunatarajia miujiza ya Mungu, lakini Mungu hatumsikii. Tunatarajia Mungu atende, lakini neno lake hatulifuati. Tunatarajia Mungu awe nasi, lakini hata na shetani tumeshika mkono katika madondoo ya usherati, katika vyumba vya uzinzi, lakini Mungu tunamtaka. Maandiko yanasema ya kwamba waambie wana wa Israeli, nchi ambao wanaingia, kuna wale ambao walipata ndani yake wamekwisha ondolewa. Na nakwambia usiku wa leo, hata bila tunaingia, we can sing, we are marching over, lakini kuna hatari. Ni Yesu mgani aliye ndani yako? Maana ulimwengu sasa umetua chini ya najisi. Wengi wanatembea ulimwengu hapa wanataka mambo ya dunia, hata wakiambiwa hawawezi kutia. Leo unaangalia dunia inakaa, wanawake na wanaume wamechanganyikiwa. Usiku wa leo, they are not spoiling their wealth. Itafika Januari ndio mateso inaingia. Alichukua mikopo kusherekea, alichukua pesa yake kama ni salary, alipewa mapema sana, akaikula akafeka yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana. Muda wangu naenda. Amechukua amefeka yote. Inafika Januari sasa, siku zimesimama. Angalia mke wake anasema hakuna. Ilichoka mguka yote, ilikula pombe yote. Amekula. Hakuna kitu. Hata mwenye kumwangalia hana nguvu kwenye miguu, hata isitembea. Maana yake yeye anajifika. Bwana asifiwe. Nataka uangalie vizuri. Huu mwaka ambao umepita, wala mama jiondokea, ulikuwa mzuri kwa shinda. Jiulize hiyo sana siku leo. Kama uko mzuri kwa shinda, Mungu amekupa fursa usiku wa leo ya kwamba uangalie mbele. Kuna kulu naenda. Habari nzuri, ni nchi ya ahadi. Mungu amesema watakao nitii watakula mema ya nchi. Ni ahadi ya Bwana, haitaguliwi. Leo na usiku wewe kama unakaa chini ukaangalia, ukajiuliza ni Yesu mgani ninayetembea chini yake? Yesu mgani? Ni Yesu mgani?
Yesu ambaye anashindwa kushinda dhambi ndani yako, anashindwa kunyamazisha roho za tamaa ndani yako, anashindwa kunyamazisha mioyo za wizi ndani yako, anashindwa kutoka katika mambo ya ukahaba na uzinzi na usherati, anashindwa. Ni Yesu mgani? How can he conquer the enemy? How can he conquer witchcraft kama hawezi shinda mambo ya mwili wako? Bwana asifiwe. Ni Yesu mgani? Soma Biblia ndugu yangu, nakupata Biblia. Inasema soma. Soma. Inasema na hiyo nchi imekuwa najisi. Na hiyo nchi imekuwa najisi. Kwa ajili ya hayo naipatiliza uovu wake juu yake. Kwa ajili ya hayo napatiliza uovu wake juu yake. Sikiza, kuna waungwana wa Biblia. Ukisoma vile wanasema, mchungaji, tuko katika Agano Jipya. Sisi tunajua semaje ule pale. Mungu anasema katika Waebrania 13 ya kwamba habadiliki. Yeye ni wa jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Habadiliki. We are trying to shift the character of God. Tunajaribu tumbadilishe Mungu. Kupitia theolojia, tunajaribu tumbadilishe Mungu. Tunajaribu sana. Wanadamu wanaangalia katika ujanja wao, wabadilishe Mungu, wambadilishe. They want to get God. Bwana pesa. Wanabadilisha. They want to bend God into their own God. Unasikia? Biblia hii ni kitabu ambacho mtu anaingia na akatoa Mungu wake pale na akatembea na yeye. Mungu wake amechokea mwenyewe sanamu yake. Yule ambaye anachagua cha kufuata, atakuja kufuata. Akisoma anasema hiyo si yangu. No. Akisoma nyingine I receive. Kama sahihi, no enemy shall overcome me. Listen careful. Kuna adui wa kwanza ambaye tuko na yeye, ambaye ni sisi wenyewe. We have the first enemy against ourselves, ambaye ni sisi wenyewe. You are an enemy to yourself. Bwana asifiwe. Inchi zile zilizolewa kwa sababu ya hizo inchi zenyewe. Bwana asifiwe. Mataifa haya ambayo yanaolewa yanaolewa kwa sababu ya wao wenyewe. Vile walitembea, vile walikaa, walinajisika, hawakuchagua kizuri, wakabainisha kwa mbaya, wakasema hivi ndivyo tunatembea. Bwana asifiwe. We are standing. Hii kama mpakani. We are standing by the banks, by the we are on the brink of crossing over. Tumesoma katika, unaona, pale kwenye we are standing huko 2025, 2026. Angalia, ile taifa, ile nchi ambayo Mungu anasema kwamba inanijika, ndio nchi ambayo iko na nini? Asali na maziwa, sio? Nitopo pale ba. Unajua nini? Ile pale watu wana baraka, ndio kuna kana pale pia. Unataka nini? Usipale unataka nini? Unataka nini? Make merry and get lost. Unataka nini? Pale ile nchi yenye hao watu wanafanya ingine ndani yake, ndio hiyo ambayo iko na vitu vibaya. Ndio hao wameambiwa kwamba hapo kuna baraka yao. Hapo. Bwana asifiwe. Can I give you time to think? Can I give you 1 minute? Ufikirie vile umetembea huu mwaka. Alafu unataka kuanza. Can I give you time? Yuko wakati? Muda gani? Soma ndio. Nasema na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Ile nchi inatapika. Spews out. Inatapika wenyeji. Inatapika. Unajua matapishi ni kibaya sana. Inatapika. Rejected. Hallelujah. Inatapika. Ile nchi inatapika. Yaani unaingia inaukataa. Hapo wana wa Israeli wanafaa wengine. Mhubiri upendo, Mungu ni upendo. Huu ndio upendo. Mungu anasema as many as I love, I rebuke. Bwana pesa. As many as I love, I rebuke. Basi mbili tu Yesu. Huyu ndio Yesu. Tupinde na laki. Leo na usiku sikia. I think we have time here. Huyu Yesu naongea juu yake. Ana uwezo wa kuongea na wewe
kibinafsi. Hata saa hii hajafungwa mkono, ile nchi inatapika. Vijana, hiyo nchi inatapika. Akina mama, hiyo nchi inatapika. Ndugu zangu wakubwa na dogo, hiyo nchi inatapika. Inatapika. Vijana wanaanza kuregarega ndani ya vyumba vya usharati, inatapika. Inatapika wao. Akina mama wale vikazi bwana katumia kwa bana zao, wanatapikwa. Wanatapikwa. Wababa wale vikao kwa wake zao, wakawa waaminifu, wanatapikwa. Wanatapikwa. Ile nchi inatapika. Ile inatapika. Inatakuwa yako hiyo. Na ile inatakuwa yako baraka. Yako hiyo hiyo. Hiyo moja ambao mtu anaweza kuja ikamalizika yeye. Wewe nao ukaona baraka, sema nimeuona mkono wa Bwana. Inatapika. Ndugu zangu wadogo, nataka mniangalie hapa. Naona wengine wanataka kusinzia. Angalia mbele uenda. Angalia mbele uenda. Unaenda wapi? Hata kama ni shule, hata kama ni ndoa, hata kama ni university, hata kama ni college, hata kama ni biashara, kazi. Maandiko imesema ile nchi inatapika. Kuna wale ambao watapikwa tena, wametapikwa. Na inatafuta wengine kuingia pale. Nao pia kilegalega wanatapikwa vile vile. Na hakuna kujali. Ni wewe. Bwana asifiwe. Wanatapikwa. Why can't you consider the gospel of Jesus tonight? Mbona useme usiku wa leo Yesu ufanye makao pamoja nami, ndani yangu. Kuingia kwangu kuwe ndani yako. Manake wewe ndio unipakie mafuta ya kuondoa uchafu ndani yangu. Wewe ndiye uniosheka damu yako. Mbona Yesu leo na usiku kabla katika kuangalia dunia, sikia, I'm a bit retrogressive. Mimi mtu ambaye nashika mtu kinywa kidogo, kinywa kidogo. Na ningefuata vile mimi nashika, ningekataa kwamba mwaka wa 16, ningekataa kimbilia. Lakini sikatai kwa sababu gani? Wale ambao wamepanga, kuna mmea ambazo zimeshachiliwa, zinafanya kazi. Na kwa kweli kuna mtu ambaye anafika saa 5 dakika 50 anakufa. Anaambiwa wewe uingie wa mwingine. Ni kama ile birthday ya Herodi. Bwana pesa. Kuna mtu ambaye anafika saa 5 unusu anapigia simu akotao. Anaambiwa bibi yako amekufa. Alikuwa anataka kufa. Wale ambao wanapanga hii kalenda wana vitu nyuma yake. Na ndio waumini wa Mungu wanatafuta Mungu katika mauli. Wanatafuta Mungu ili isitokee mabaya. Hawaingii tu ndani. Wanatafuta Mungu. Ndio nimesema kwamba tunafunga siku 2-3. Tufunge mwaka. Unasema basta. Haujui. Unaona najua. Wakati kama huu ndio waganga wamekaa wamesema hakuna kwenda, hakuna hutaenda. Bwana sasa. Sasa sababu tuko hapa. Hata wewe habikuwa hapa. I'm a bit primitive. Nirudie tena. My God is also primitive. Primitive. Biblia. Tuko hapa. Angalia vizuri. Another cycle is about to begin. Ni kama mzunguko huu unaanza tena. Unakupata wapi? Unaanza vipi? Unaingia vipi ndani ya mzunguko? Ni kama vile watoto warukavyo, wanaruka public bus, ndio wanaruka. Vile mama anaingia, kuna ile wanacheza fika mahali, unaingia. Vile anaingia ndio itadetermine vile mama ataruka. Akiingia vibaya hata ina mbali. Leo unaingiaje usiku leo? Mama, hebu chukua ndo wapi unaingiaje?
Wewe umefika na umetembea watu unambi. Wewe ingiaje? Nitapatia watu wakati wa kuita Yesu kwa mambo ambayo imekuwa magumu. Yesu si kwa leo. Uite Yesu kwa mambo ambayo imekuwa magumu. Uite Yesu kwa leo. Umwambie Yesu usiingie bila wewe. Biblia mwisho imekwisha kiasi. Musa akasema, Bwana usikwenda nasi. Hatuendi. Unajua, unaweza kataa. Ukasema Mungu walivuka wengine mimi sitavuka. Bwana usipovuka nasi hatuvuki. Musa akasema, sivuki. Hata kama ni kwa hukumu, hata kama utanikatakata vipande, hata kama nitakufa usiku wa leo, Bwana usipoenda nani, siendi. Musa akasema, Bwana asifiwe. Unataka kumalize? Maana tunakumbusha nao pia. Kutoka 30 ngapi? Tena 3:15. Tena 3:15. Nataka nikupatie muda usiku wa leo. Bwana. Haleluya. 3:15 inasema. Tena 3:15 inasema ngani kutoka? Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Usituchukue kutoka hapa. Wewe ni Mungu sana, sema na Bwana. Usituchukue. Mungu alikuwa ameshasema, malaika zangu watembea na nyinyi. Akasema hapana. Ni wewe tunataka uende nasi. How have you been beginning? Umekuwa ukienda namna gani? Umekuwa ukiingiaje? Waenda bado usiku wa leo? Ndio sababu nakupatia muda usiku wa leo. Kwa moyo wako ukweli. Uende mbele za Bwana. Ujitakaze kwa maombi. Umwambie Bwana unitakaze. Unitakaze. Bwana asifiwe. Umwambie Bwana unitakaze. Mambo yote yanatembea. Huenda wengine walishakataliwa wakaondolewa. Huenda umenionea huruma tu nikafika. Bwana asifiwe. Nakwambia ukweli, toka hapa asubuhi ama na usiku huu. Angalia news. Unasikia tu ilikuwa saa 5:55. Gari ikaanguka watu wakafa. Wale hao walikuwa sababu gani? Hawakustahili. Asifiwe kwa kweli. Sasa hivi ongea. Tafuta mtandao. Ukasikia walikodisha gari sasa hawako tena. Jiulize wewe, mbona Mungu amekuachia kwamba sasa usiku leo umekaa? Wewe mtu tusherekee, haleluya, haleluya. Alafu mambo yanakuwa vile vile. Nataka mambo ya tofauti. Musa aliangalia akasema, tumekaa, tumetembea, tumefanya makosa. Tunahitaji kitu kimoja. Bwana aende na sisi. Bwana aende na sisi. Bwana uende nasi. Bwana uende nasi. I can hear people speaking in their hearts. Nasikia. Bwana asifiwe. Bwana uende nami. Kuna watu wanajiuliza sasa, ile vitu nilifanya kwaje? Ndio sababu nimekuja upige magoti mtupu useme Bwana, sipa uwezo wangu. Ukienda nami Bwana, utaniwezesha. Kwa hivyo nenda nami. Nasikia maswali yatoka upande huu yakuja. Bwana akienda na wewe, anajua neno kufaa. Na akienda na wewe, ule unajifikia ile nchi, unatembea kutakanyaga ule upako wa Bwana, utaondoa ule unajisi. Bwana pesa. Nataka uinuke. Bwana unatafakari kwa Bwana. Ni usiku mzuri. Kama unakuja kulala, ndio jambo. Amejina sita apige duru aende nyumbani. Saidia watu jambo hapa. Kuna watu wanataka jambo hapa. Tafuta jambo. Wanalala pesa sita. Waambiwe piga duru, nenda nyumbani.
Kama umechoka sana, umefanya kazi mchana na kuomba, njoo ulale hapo. Kuna jambo pale, ndio ulale. Umata ni nyumbani. Kuna watu ambao kuna shida mata nyumbani, hata sasa ninaongea hapa, zinawaongelea tayari, zinaongelesha. Kuna vitu naongelea tayari. Anakumbuka tu ile ndoa yangu. Najua hata bwana wangu yuko sahihi, yupo kiroho. Anajua vitu kabisa. Na pia baada ya kuja kwa Mungu, anafanya matani tu. Hapo nimwachia Mungu. Mungu afanye anataka. Kuna watu ambao wanafika mahali, mwalimu anaomba anasema, nimwachia Mungu afanye anataka. Sikia, Mungu ametupa nguvu katika jina lake. Sisi tufanye vile tunataka. Anasema, in my name you shall ask for anything and you shall get. How long, how persistent have you asked? Umeuliza kiasi gani? Nimwachia Mungu tu. Yeye ndoa yangu nimwachia Bwana. Maisha yangu, hii afya yangu nimwachia Bwana. Sasa jina la Bwana unaangaliana. Unaangaliana hivi. Yesu anakuangalia, wewe unamwangalia. Kusanya. Vitu vyote kusanya, usiache chochote. I want a clarity of mind. Nataka uwazi wa akili zako. Kusanya yote uleta hapo. Because tunaenda mbele zake. Inuka ndugu zako. Inuka. Nataka utafakari. Tafakari. Kama unataka kufunga macho yako, tafakari. Binti yangu, tafakari. Funga macho yako, tafakari. Maisha yako yanaendaje? Tafakari. Funga macho, tafakari kwanza. Tafakari. Futa njia zako. Tafuta ile vitu vigumu katika maisha yako. Tafakari njia yako. Tafakari kwanza. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Tafakari usiku wa leo. Tafakari. Tafadhali, wachana na watoto. Wachana na hao wengine. Wacha tulie. Wewe mtu mzima. Wewe bibi yangu. Wewe kijana yangu. Tafakari. Simama. Tafakari. Funga macho yako. Mwambie Bwana, nena nao usiku wa leo. Kuna watu Mungu anaenda kuleta maono juu ya macho yao. Anaenda kuongea nao juu ya maisha yao. Anaenda kuonyesha mambo makubwa usiku wa leo. Wakaze kwa jina lake. Huyo Mungu anayeongea, anayejibu kwa moto usiku wa leo, atajibu kwa moto juu ya maisha yako. Pia jambo Mungu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali. Naomba Yesu nisaidie nifike salama, nishike mkono, nisizame mawimbi mengi, niongoze, nishike mkono, nisizame I can't
Asante Mungu. Asante Bwana. Nishike mkono Yesu. Funga macho. Nataka uombe. Ni maombi ndani ya moyo. Angalia. Ndani ya moyo wako. Toka ndani ya moyo wako. Toka ndani ya moyo wako. Toa maneno ndani ya moyo wako. Nishike mkono Yesu. Angalia. Kuna maombi mengi inaumbisha watu. Inaumbisha ndoa zao. Inaumbisha familia zao, afya zao, watoto wao, masomo yao, fedha zao. Lakini leo maandiko yanasema safari ya imani inaenda. Nataka nivuke salama. Kuna mmoja awezaye kushika mkono wake kama hawenda kugundua kwamba ndani yake muna utakazo wa kweli. Kama mtu akisimama na kweli na aseme Bwana nitakaze maisha yangu. Watu wengi wajao kwa Yesu wanataka mambo yote, lakini utakazo kwa wakati. Manake utakazo ni nini? Utakazo ni kunafishwa, kutolewa chini ya uchafu wa dhambi, kutolewa chini ya laana na ukoo, ndani ya magonjwa, ndani ya vikwazo na misingi uchafu, ndani ya kile kinachosambaza mwili. Yesu anasema nataka nikutakaze, nataka nikupaka mafuta. Usiku wa leo Wakorintho wa pili 1:22 anasema mimi ni Bwana nikutia mafuta. Hata usiku wa leo every assignment siwezi kuacha, nitakupaka mafuta. Kama unataka ushindi, Yesu anasema karibia kwa Moyo Mtukufu. Fungua mawazo yako, sema nami. Fungua mawazo yako, nikiri cha maisha yako, nikiri cha ulioshindwa. Kama ni mambo ni kushinda, nikiri Yesu, nami nikingeta kushindania. Nilishinda tu pale mauti, hata nawe ina shida. Huyo ni Yesu anaangalia maisha yako juu ya dhoruba iliyochia maisha yako. Huwezi simama tena. Kila ukijaribu kusimama unatikiswa. Uchawi wa ukoo unakutikisa, wanakutembelea usiku, wanakwambia utaweza. Katika ndoto chafu unajipata makaburini, unalishwa manyama na madamu. Usiku wa leo ima utakazo ndani ya damu ya Yesu. Kwa mama ambaye ataangalia aseme usiku wa leo sio siku ya kawaida. Sitaki nirudi vile, nirudie maisha yale. Kwa ndugu ambaye anasema uchawi umekuwa kwangu kama mafuriko mbele yangu, nikitaka nipite ninazuiliwa, nikitaka kitu kizuri ninazuiliwa, nikitaka afya ninazuiliwa, nikitaka amani ninazuiliwa, nikitaka fedha ninazuiliwa. Mioza laana na ufukara, watu waliokufa wakazikwa kama jana vitu vizuri, wanaungana kinyume nami, wanasema hutaenda, hata wako kumeingia hutaweza. Lakini leo na usiku nimekuja nikwambie inawezekana kupitia Yesu aliyetufia msalabani kwenda mbele dhamini. Maandiko yanasema wapo ushindi wetu, imani yetu ndani ya Yesu. Imani yetu ndani ya Yesu inatikiza uchawi. Waliokutikisa wanatikisika usiku wa leo, waliokutia mbioni unakimbia haufiki.
usingizini, unafukuzwa na mapanga, manyoka, unaanguka kwenye shimo, haufiki mwisho. Umepeleka juu ya mti, unaangushwa kama jiwe, lakini ajabu haufiki chini. Maisha yako hatarini. Kimbia usiku wa leo chini ya miguu ya Yesu, mwambie Bwana, nimekuja nitakase, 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 ili moyo wangu uwe makao yako, makao yako, makao yako. Nyumba yangu amekuwa makao ya ulevi, makao ya mihadarati, makao ya magonjwa, makao ya ufukara, makao ya laana. Lakini leo na usiku ninakuja kutangaza, inawezekana ndani ya Yesu. Mama, inawezekana ukafukuza ulevi, ukafukuza usherati, ukafukuza ufukara juu ya nyumba yako. Upumbavu ambao umeshika watoto unaotoa shuleni, unaweka kwenye anasa. Usiku wa leo nimeleta Yesu, Yesu Simba wa Yuda, mfalme. Yeye ndiye kutakana naye, ameanda vizuri, mwingine wake ni mzuri. Mtu akimshika leo siku peke yake, kama vile mama kwa wanadamu alisema, nikose vyote nishike pindo na nguo yake. Akasema, sitajali atakaye kuja mbele yangu, awe Juda Iskarioti, awe Peter, awe Yohana, nitapenda katikati yao hadi kumfikia Yesu. Watu wengi wanashindwa kwa sababu gani? Kabla hajafikia Yesu wamechoka tayari, wamepata kazi mzuri, lakini hajapata Yesu, amesharidhika tayari. Anasema kazi mzuri sana, lakini bado hajafikia Yesu. Wakaniongea na wewe, yeye Simba wa Yuda akiingia, Simba wa Yuda anaita Simba, anaita Simba kiguruma, akienda toroka. Wachawi wanatukotelea tu, wanatinyea wachawi. Usiku wa leo niseko vile kwa njama zako. Simba wa Yuda, mwachie, mwachie Yesu, mwachie Yesu, mwachie Yesu usiku wa leo. Mwambie vile Musa alisema, aenda ndani, aenda ndani, unitakaze, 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 unitakaze. Bwana, unitakaze, unitakaze. Anasema, nimewapeni nguvu ya ukanyage nyoka na nge. Usiku wa leo nasema hivi, kila nyoka na nge waliokuvamia usiku wa leo, nimekuja kinyume nawe. Ewe nyoka na nge uliyependa watu wa Mungu, uliyowapa kuingia ibada, wakatabika, wakashurutishwa chini ya dhambi, chini ya backsliding, wakashurutishwa chini ya ulevi, chini ya ufukara, wakashurutishwa. Leo na usiku nimekuja kutangaza Yesu, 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 mtuliza bahari. Haleluya! Anaita Bwana majeshi, jeshi lake. Anasema katika Zaburi 91, nitaamuru jeshi langu litawalinda. Tunaamuru usiku wa leo itokayo juu. Mbona unakuwa na wasiwasi? Mwachie Yesu usiku wa leo, mwachie Yesu. Anaingia, anapenya juu ya misingi michafu, misingi ya uchawi, misingi ya ushirikina. Wote waliochimba vichwa vya mbuzi kuharibu maisha
karibu watoto wako wasipate kazi, wasisimame na wasimamisha usiku wa leo. Kila mmoja wao wasimamisha usiku wa leo. Waliofanya matambiko wakajenga madhabahu, wakasema kupitia mke wako unateseka, kupitia bwanako unateseka, hawezi badilika. Hata nao ukaamini ya kwamba hawezi badilika, anabadilika. Yesu inaenda nyundo, inaponda kila kitu cha hukumu. Ikiponda Farao, ikaponda Nebukadneza. Hata usiku, ni jambo gani ngumu ambalo litashinda mfalme wa falme? Tia maisha yako. Panda kama panda. Omba, panda. Ongea nayo siku ya leo. Hata kama ni cha familia, ni cha mtoto wako ni mgonjwa, mumwacha. Ni cha mama ni mgonjwa, ni cha baba ni mgonjwa, ni cha wazazi ni wagonjwa. Kuna visirani fulani kwa vinawaandama. Usiku wa leo, panda. Katika maombi anasema ombeni mkisema ufalme wako uje. Tuko katika ufalme wa Mungu. Katika maandiko mengine, Efeso 2:6 anasema Bwana, tulikufa tukafufuliwa, tuko naye juu ya mbingu zote. Usiku wa leo kumbe amri yangu inatoka juu ya yote, juu ya falme, juu ya serikali ya dunia, juu ya mamlaka, juu ya wenye nguvu, waliokunasa, waliokushika. Leo natoa amri juu yao, natoa amri juu ya wachawi, juu ya wachawi wa chimba yako, juu ya wachawi ya kuvuruga, juu ya 2025 ulioburudika. Ungekuwa mwenda wazimu, unasema Mungu ulifanya neema, kichwa changu kinachizi, tangu niliyoipitia ningechizi, lakini leo namgeukia adui, ninamponda kwa jina la Yesu. Ninaponda adui atanyaka, ninamponda kwa moto kutoka mbinguni, ninamteketesha. Maandiko nasema watakuja kwa njia moja, watatawanyishwa kwa njia 7. Usiku wa leo, amini kwa Bwana, wanatawanyishwa kila vikao. Maandiko nasema they cancel against me and it shall not stand. Chukueni mawaidha kinyume nami, lakini hatasimama. Usiku wa leo, amini Bwana, hawataweza. Waliopanga mauti juu ya nyumba yako, waliopanga magonjwa, waliopanga kukupa kazi, waliopanga mizani, waliopanga biashara ya ngute, waliopanga makaburi, waliopanga ya kwamba utaangamia, waliopanga mabaya, Joshua na Kalebu wakasimama, wakasema kama Bwana ametuamuru, mjue ya kwamba ametupa uweza, na ile kifuniko iliyofunika adui zetu imeondoka. Kwa hivyo twende wakati wa kushambulia adui. Shambulia adui. Kemea kwa jina la Yesu, kemea magonjwa, kemea maroho, kemea mioyo za kukosa, kemea mioyo za kukara, kemea usiku wa leo, kemea mioyo za magonjwa, kemea mioyo za vifo, kemea. Sema kwa jina la Yesu, Baba na uweza. Usiku wa leo ninashika
unayetawala anga za watoto ili kuzuia maombi yao, usiku wa leo nachukua mamlaka juu yako kukusimamisha kazi zako zote. Usiku wa leo nachukua mamlaka juu ya wote wenye nia chafu, wenye kupanga mabaya, walioita waganga na wachawi ili kufanya makaro juu ya nyumba yako. Nimesimama kama nabii aliyetuma kwako kutangaza usiku wa leo, haleluya, kila mtu ambaye umeweka mkono usiku wa leo ninapiga kwa moto, kwa moto, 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 moto. Kila mtu chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto usiku wa leo, chukua moto, chukua moto. Sema nachukua moto, nachukua moto kwa jina la Yesu. Nachukua moto usiku wa leo. Nataka wote kuchukua moto, chukua moto usiku wa leo. Chukua moto, chukua moto, chukua moto. Maandiko yanasema Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Chukua moto usiku wa leo. Leo na usiku. Leo na usiku. Uliambiwa haiwezekani, yanawezekana usiku wa leo. Uliambiwa haiwezekani, yanawezekana. Ewe roho mchafu unayeuzia watu wa Mungu uoga, ninakushinda. Ewe roho mchafu unayeuzia watu wa Mungu uoga, usiku wa leo ninakushusha. Ewe roho kiburi, ninakushusha. Mshusha. Unamchua adui ambaye anapigana na wewe, unamchua. Shusha. Mwambie kwa moto na kwa jina la Yesu ninakushusha. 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 Kwa moto kwa jina la Yesu ninakushusha. Kwa moto kwa jina la Yesu ninakushusha. Sema. Yes. Kwa moto na kwa jina la Yesu. Kwa moto. Kwa moto na kwa jina la Yesu nakushusha. Kwa jina la Yesu. Kitu kilichokalia. Sikia mtu wa Mungu. Kuna maadui wamekalia vitu za watu. Amekalia kitu cha ndoa yako. Amekalia kitu cha kazi yako. Amekalia kitu cha biashara yako. Amekalia kitu cha afya yako. Tonight we are displacing him. Amekalia kitu cha kusoma mtoto wako. Amekalia kitu cha faida zako. Amekalia. Usiku leo tunamondoa. I can't hear you. Sema namondoa. Sema nakondoa adui. Nakondoa adui. Sema nakondoa. Unakelea ndoa yangu. Nakondoa. Unakelea ndoa yangu. Nakondoa. Unakelea masomo yangu. Nakondoa. Unakelea kazi yangu. Nakondoa.
na ukasema mwenyewe kwamba tunapo sana kuomba utawasikia. Bwana, usiku wa leo maombi yao yapige kwako Bwana, uyasikie maombi ya kila mmoja wao juu ya maono ya mwaka ulio mbele yao. Baba, utakalo watembee ni wewe, mimi siwezi bila wewe. Naomba kibali chako Baba, kibali chako usiku wa leo ujia watu wako. Fungua macho yao Bwana, katika mapito waliopitia Bwana. Wewe ndio ukionyesha Baba kama kuna tumaini. Tumaini wewe Mungu amani. Ninakuhubiri wewe mwaka huu, nataka nikuhubiri zaidi mwaka ujao. Baba, usiku wa leo nifika magoti kama mchungaji ni yao, unitie nguvu wanapokuja maneno kufika magoti usiku wa leo na kuomba kibali chako ujia mwaka huu. Baba, wewe ndio wape kibali hicho Baba, wafungulie, wajalie maombi ya kila mmoja waliosumbuka jana wazao, ufungue ndoa zao, waliosumbuka njia kazi zao, ufungue kazi zao, waliosumbuka juu ya fedha zao, afya zao, ufungue Bwana usiku wa leo. Waliosumbuka juu ya biashara zao, ufungue. Waliosumbuka juu ya amani ya ndoa zao na familia zao, ufungue Bwana Yesu. Waliosumbuka juu ya masomo ya watoto wao, usiku wa leo nimekuomba Bwana, nikinyenyekea Baba napenda. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, nimekuja jina lako la jana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante Baba, asante Mungu wangu Baba, wewe ni Baba unaniita. Asante, asante Bwana, usiku wa leo mimi tumekuja kwa watu wako Baba, wakuone wewe Baba, kila neno ni bure. Uondolee viburi Baba, uondolee viburi Yesu, uondolee Yesu, uondolee makosa yao. Ukasema katika Yohana 20:23 ya kwamba utakaosamehe dhambi zote za Yewa, ninawasamehe usiku wa leo dhambi zao na kupigia mbali makosa yao. Neno lako Baba ulisema kinywa chako mwenyewe Baba, neno lako litimie. Waliokuwa na ugumu wa moyo wakaona makosa yao kuwa makubwa ambayo hawezi sameheka, Baba usiku wa leo wasamehe Baba, uwape kibali tena. Asante kuinua kila mizigo kutoka mabegani mwao. Asante Bwana kuwainua na kuwapanua katika huduma zao, katika kazi zao na biashara zao na familia zao. Baba, nami nikumbuke usiku wa leo, nikuhubiri wewe Baba, ulioniita Baba nikuhubiri wewe peke yake. Asante Yesu, maana umetenda. Asante Bwana. Kila mmoja wetu amke na aje mbele, apige magoti, aombe Mungu kila ambacho anataka usiku wa leo. Kuja mbele, nafasi hii yako, kuja hapa mbele, aombe Mungu kila ambacho anataka usiku wa leo. Kila mmoja wetu kuja, piga magoti kwa nafasi kubwa sana. Kuja kila mmoja wetu, kuja
wako mbele. Kuja kila mmoja. Upige magoti mlilie Bwana mwambie kila mtu anataka usiku wa leo. Milango ya mbingu imekwisha kufunguliwa usiku wa leo. Milango ya mbingu imekwisha kufunguliwa. Kuja chukua. Chukua kila mtu anataka usiku wa leo. Kuja. Toka huko usiende kutoka huko mbele. Toka huko mstari na mstari mbele. Toka. Unaweza mbele toka kila mmoja toka mbele. Amka kwenye mbele. Toka. Usikie watu. Toka. Kila mtu umekuja usiku wa leo mahali hapa. Toka huko. Kila mtu anataka kumtii kwa mbele. Kwenye basi kila jambo ndio kwenda usiku wa leo. Ndilo nimekuleta. Kila mtu kimekuleta usiku wa leo. Mwambie Bwana usiku wa leo. Mwambie Bwana ile jambo. Fungua moyo wako mwambie Bwana. Kama ndio ambaye nikusumbua, mwambie Bwana fungua ndoa yangu. Kama nisumbuka kwa mapato mwambie Bwana mapato yangu yafunguliwe. Kama ni afya, kama ni magonjwa nikusumbua, mwambie Bwana usiku wa leo. Magonjwa hayana kibali chema cha hebu tena. Mwambie Bwana usiku wa leo. Baba ni asante kwa watu hawa. Wamepiga magoti Baba kwa wako. Mwambie Bwana usitamane. Fungua moyo wako mwambie Bwana, ongea na Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana usiku wa leo. Asante Bwana. Mwambie Bwana. Baba kibali chako. Kuyeyusha kila mioyo migumu. Kuyeyusha kila mioyo za adui ambao tunapigana nao. Usiku wa leo naziyeyusha kwa jina la Yesu. Kila mioyo za kukosa, kila mioyo zote za kufungiwa baraka. Asante Bwana usiku wa leo. Asante Yesu. Kila mioyo mchafu zote tumeyeyusha usiku wa leo.